يا ول يا جايسة يا ولتيا ما شجع سامانس كلامو ينتكو كوبونجزا هوا وطي كوينجي مزي بيا جوا لتو بيغانيا سوتي كلا كزازي تجوا ujumbe huu wapate Kenya ya mashujaa tutawaenzi milele soka enzi za kale likuwepo mashujaa na watadumu milele kwa jitihada kuokoa tuwasifu watawali uhuru kapigania Kenya ya mashujaa tutawaenzi milele Kenya yetu ya pepea na wenye jina la nguli wote wameshaemea kwa kabila mbalimbali shujaa wetu gavana nadhifu wetu hachoki Kenya ya mashujaa tutawaenzi milele wewe tunakuheshimu Shujaa atakupa choki. Miradi umevumbua. Kusini ni kaskazini. Garisa yetu ya pa. Nadi fwetu pongezi. Kenya ya mashujaa. Tutawaenzi milele. Samaji mie na koma. Poleni miso wataja. Yote mnao jituma. Kenya ijawe faraja. Hongera nina sukuma. Tena na wabisha koja. Kenya ya mashujaa. Tutawaenzi milele. Na Garisa. Wabishasha. Na bashasha. Na motisha.